Sawa, tuwekumiana kabisa. Mimi sitaki mnishirikiane mambo yenu. Na uweke akili ni kwako. Mimi sio mpumbavu kama wapumbavu wenzio ambao unaowaona. Huo upumbavu wenu wa uchawi, usheitwani, uibirisi, mufanye nyie. Ila kwangu, mmegonga mwamba. Ukiendelea kuniambia mambo yako ya kipuzi, mambo yako ya kijinga na ya kishenzi, ya kishetani, eti mimi niwe mchawi, nitafanya lolote ninaloweza. Na ukomee leo, yani kama unasikiaga ile kigoma mwisho wa reli, hapa ndo kigoma mwisho wa reli. Kenge. Sasa sikiza nikwambie, utake usitake lazima utakuwa mchawi. Tena kundi letu la wachawi limekuchagua wewe ndio uwe mkuu wetu. Umenielewa? Na demu wako utakuwa kafara wa mboga yetu pale. Wewe, wewe acha ujinga, acha ujinga, ni mimi demu wangu awe mboga yenu wachawi. Vipi kijana? Shwari vipi? Safi, nini shida? Mbona kama mtoto wa kiume unakaa unashindwa kujiamini na pigapiga makelele saa hizi? Eyeless loss. Eyeless mask. Eh, selector boy manager. Yeah, bombo cry. Yeah, bombo cry. Unasikia bombo cry? Eti mimi sawa na huyu dada yangu. Tumezaliwa tumbo hili moja. Huyu dada yangu yani yeye ni mchawi. Umeona? Alafu yeye mbona angekuwa na wanga yeye mwenyewe? Umeona? Sasa yeye kwenye kuanga kwake analazimisha na mimi ni wange. Umeona? Mimi masuala ya uchawi mimi sipendi. Hapo ananitishia kabisa na mimi eti mimi nitakiwa kuliwa nyama. Mimi kweli hata nyama mimi sina na kuaje kuliwa nyama. Na nimemwambia. Sasa naongea kama mtoto wa kiume sitaki naye mazoea. Yeye kama uchawi aendelee nao. Mimi uchawi siwezi kuwa mchawi katu abadan ever. Na mimi sitaki naye mazoea. Nakwambia kama mwanaume mwenzangu kama rasta. Ha? Msikia nakwambia kitu kimoja sawa. Wewe ni mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume. Tunaongea kama wanaume sawa. Wewe ni unachokiogopa hapo. Mimi naona mimi. Mimi si rasta. Mimi si mtoto wa kiume mwenzio. Mbona mimi mchawi? Acha rasta, acha utani, hamna rasta mchawi wewe. Acha utani wewe. Msikia nakwambia kitu kimoja. Sister, huyu kesho inabidi mapema sana umlete kilingeni. Tamleta. Hapo rasta unapendaga utani wewe, unajua wewe acha utani. Mimi niko kwenye swala serious, acha masiara wewe. Unajua mimi naongelea hapa habari ya wachawi wanaua wewe, wanaua sio mchezo. Wewe unajua ni mtoto wa kiume, alafu babako alikuwaga ni mkuu wa wachawi. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki kumlishisha dada yako. Wewe ndio una nguvu zaidi ya dada yako, inabidi ushike kile kiti. Sawa? Mimi nijua haba hata unaniletea michongo ya kazi, nikajua haba unakuja kumuonya huyu aache uchawi bado binti mdogo. Nikajua haba unakuja kuongea vitu vya msingi na pointi. Sikiliza. Hii mikoba inabidi uchukue wewe. Hakuna mtu mwingine wa kuchukua hii mikoba. Sawa? Wewe. Alafu jiheshimu, alafu tena usinisonte. Jiheshimu. Mimi sina mazoea na wachawi. Na ukimaliza kodi yako hapa uhame. Akimaliza kodi ahame huyu. Hatumtaki hapa. Unasemaje? Utahama. Sasa sikiza ngombe kitu kimoja. Mimi hapa siami mpaka wewe mkuu wetu ndio nitahama. Acha ujinga mkuu wenu unahama. Acha dharau wewe. Nani awe mchawi? Lichawi ro. Unaenda wapi? Lazima uwe mchawi. Lazima uwe mchawi, utake usitake. Fau. Mwambie mdogo wako. Usiku wa leo ndo unafahamu kabisa kwamba tunabidi tumkamilisha wewe mkuu wetu. Na asipokuwa mkuu wetu, jua kabisa wewe na mdogo wako tutawala nyama. Huh? Tumemaliza kuongea. Sawa, nimekusikia. Huh? Ujinga mtupu kabisa. Mtu ananirafishaje mimi kabisa kijana mdogo tinianze kwa mchawi usiku na rukaruka. Kijana samani. Ke, mbona tafarani unatembea unaongea na njia hizo sio baraka shehe katika Uislamu sha. Unaongea tu kwa kwaje utange ukuta hata ikanzu usingevai. Shaha basi hata salamu basi shaha. Asalamu alaykum. Huo ndo ujenerali kijana. Unaweza kuniambia nini kinachokusibu katika maisha yako? Yaani shehe wangu wewe nikwambie kitu. Sawa. Ule msemo aliosema dunia adau walimwengu shujaa. Kuna sehemu walikosea. Yaani kule mwisho sio ulimwengu shujaa, walimwengu ndio mashujaa. Tena sisi tu wanajua kwamba washujaa ni wanaume tu, kuna mashujaa wanawake, mashujaa kweli. Naona kama unazunguka mbuyu shehe. Nipeleke kwenye pointi ni wahi kwazini baada sasa hivi saa 7 Nipeleke kwenye pointi kijana. Mimi naweza kukusaidia lakini ueleze usizunguke mbuyu shehe. Shehe, Uislamu unasema kwamba ukinapoenda kwenye mamlaka ya
kitu unakitoa rasmi, sio kuzunguka unafiki kwenye Uislamu, hauhitajiki shekhe. Nataka kujua tu kwamba mtu ukitaka kusomewa kisomo dua ili uwe salama, ukae safe, uepukane na walimwengu, ni bei gani? Swala la kisomo ile swala la faradhi, swala ile la kufanyika ni lazima kwa Muislamu. Kwa hiyo mimi siwezi kukuchaji shekhe hela, bali nitaitija tu kisomo wanachuo wenzangu, tutakuja tutakusomea shehe, bali unaweza kutoa sadaka kidogo kama ubani basi, lakini sio kama unayo haya tutafanya, huna tutafanya shehe. Dua sio gharama shehe. Nashukuru shehe wangu kwa kuelewa. Shehe wangu bana, mimi niweke wazi, mimi ninapoishi nyumbani dada yangu mimi ni mchawi. Sawa. Sasa shehe mbona unanicheka? Sasa uchawi yeah. Mimi yani ukinicheka naona kama vile unanizalau, unajisikia vibaya. Yaani mimi narogwa afu unanicheka. Yaani ni kama vile ni mlogo na mcheko kwa pamoja, najisikia vibaya. Umeona shehe wangu? Ananilazimisha, ni bora angeendelea kuoga yeye mwenyewe tu. Ananilazimisha mimi tena niwe mchawi, kwamba tushirikiane naye kuloga. Mimi nina uchawi wapi na wapi? Mimi bado kijana mdogo, eh? Yeye mwenyewe bado binti mdogo. Anajiingiza kwenye masuala ya uchawi. Kweli? Mbaya zaidi na jirani yangu last eti naye mchawi. Eti na ananiambia eti uloga usiwe na shida. Shaha, hilo ni swala la baraka shaha. Yaani inabidi ukae chini na ukae kitako upongeze. Eh? Swala la kuchaguliwa kuwa mchawi kikao hicho tumekipitisha sisi. Kwa hiyo na wewe ni mchawi? Shaha, mimi ni mchawi. Yaani unavyoniona mimi hapa ikanzu imeficha mambo. Michawi kubwa kweli. Mina danki kwenye migorofa, mina loga Kariakoo mjomba, mina loga posta, na loga Waindi. Misha mloga Muindi nikamfanya macho akawa naonea huku. Awewe, ngacha wewe. Awe, yeni hii dunia jamani, dunia awe, na ushe mchawi. Mina mbu kuambia kuangalia kabila na maana yangu. Wajua, angalia mwanamke ambaye atakuwa na nizamu nyumbani kwako. Alafu mwenye uwezo wa kupika vizuri. Yaani unajua mwanamke akiwa anapika vizuri alafu ana nidhamu, masela wakija wako wana enjoy. Inakuwa poa mwanangu. Wewe umeoa? Sikiliza, hey, kabla sija. Ah, mimi sija. Umeone dogo naye amecha. Wewe dogo? Dogo kaoa huyu anaonekana naye. Njoo. Unapita pita yani. Kwa waji. Salimia, usalimii sio? Ni waje wakuu. Nani mkuu? Unyama. Unapita pita. Kaa hapa dogo. Dogo vipi? Mbona unapita pita hapa usalimii, unapita unaongea, tuja kuzoea kabisa hivyo. Shida nini? Yaani mkisikia dunia ada ulimwengu shujaa ndio hii. Yaani siku moja nimeiona kama mwaka. Siku hii moja nimeiona kama mwaka. Mwaka? Eh, kwa nini? Yaani hamwezi kuamini mimi dada yangu tumbo moja eti ni mchawi. Sawa, tumbo hili. Na ni mara 100 sasa angebaki na uchawi wake. Sawa? Akawa anafanya hata kisirisiri. Analazimisha na mimi niwe mchawi. No. Alafu mbaya zaidi, na jirani yangu yule yule mpangaji wetu yule yule lasta yule Elistamu. Mimi nikajua ni mtu wa busara, atashauri, ataingilia vizuri, atamwonya, atamwonya dada, na yeye naye ni mchawi. Kwa wote wachawi. Wachawi? Basi wewe farume za kiganga kuwa. Acha dharau. Alafu unaona, sasa mimi nimetoka pale nimekuwazana nao, nimechanganyikiwa. Nikaona bora nitoke nyumbani nizue. Nakutana nje na shehe, kavaa kanzu, anaenda msikitini kusali. Namuelezea shida zangu. Shehe, kuna moja, mbili, tatu, dadangu mchawi, jirani yangu nani hivyo, na yeye ni mchawi. Na shehe naye. Tena bora angekuwa shehe kawaida. Shehe amevaa kibaragashia, kavaa na kanzu, Shehe Juma mchawi. Yaani ninapoongea hivi mimi sielewi, sielewi. Kabisa ufanye nini? Sikia mwanangu. Sikia. Unataka ujue cha kufanya? Angalia mbele mita 100. Tafakari. Tafakari. Usipepese jicho. Konyeza kaza kaza hivyo hivyo. Mbona sioni ki? Nye wakuwa kumenda hapi na nye sasa iwe wewe.
natakiwa uwe mchawi. Sitaki. Lazima uwe mchawi. Chipendi. Tunakula nyama. Chijiji kinyenye nyenye.